ngoja nikwambie. Umo ndani tusipelekeshane. Kuoana umo ndani siwe tabu. Wewe kama unaona umo ndani pamekushinda unaweza kuondoka kanaacha mimi nyumba. Bwana mpeke yangu mimi naishi. Unajua wakati mwingine unaona wake wanakuwa na mambo ya ovyo ovyo. Ovyo ovyo sana. Mimi nakuja hapa baadaye unifariji fariji, mume wangu umekuja unisponji sponji kidogo unishikishike vizuri. Wewe unaleta habari za mambo ya ovyo ovyo. Chakula hupiki. Mwanamke gani ambaye hawezi kumjali tamba hata mume wake? Ushindwe kumpikia mwanaume wewe? Yaani wewe ni mwanaume wa ajabu sijakupatia mfano. Eh? Wangapi wameolewa na mume zao wanapika, wanaosha vyombo, wanafua, wanadeki. Wewe kesi ukiamka kiguna njia, cha maana sikioni. Eh? Ndio maana mimi naamua nikadange na kupika huko ndani. Sipiki ukiwa na njaa, chukua jiko pika sifuria na ziona kila kitu pika. Si una hela zako, si una danga huko. Sasa nisikilize. Mimi swala la kupika hilo halipo. Sahau kabisa. Yaani sahau katika mfumo wa akili yako na katika ubongo wako na katika kumbukumbu zako za maisha. Kama ushaona wanaume wanapika pika kule, hawajielewi. Mwanzo wa kupika ndio mwanzo wa kwanza kuosha vyombo. Mwanaume kama mimi, ensam. Unajua mimi ensam hapa mji mzima mimi ensam. Dawa nzima inanitambua kwamba mimi ensam boy. Sasa mimi ensam, kaanzaje kuwa nikushikashika mavyombo? Ya ovyo ovyo, na ushausha mavyombo ovyo ovyo. Wanawake wakati, wanawake wananisubiria mimi niwape mawazo mazuri, niwashauri vitu vizuri, tushauriane na wanawake, wanawake mimi wananizimia sana. Alafu wewe, mimi kukuwa wewe nimekuwa kimakusudi tu. Na mimi najuta kuwa mwanamke kama wewe, una matatizo sana. Ina maana hayo matatizo, umeweza kuyaona leo, au tangia unanichumbia uchumba? Aha, nae matatizo yangu ulianza kuona leo au tangia nilipo kutolea hiyo posa? Wewe matatizo yako ni kwa nini pale pale? Kwa nini ukakataa pale bana mimi sitaki kuolewa na kesi? Sababu uliniona insamu kashoboka. Na sisi na mimi insamu mjini niko peke yangu. Ukashoboka kwa sababu mimi insamu boy. Nisingekuwa insamu ungeshoboka wewe. Mimi nishakuwa na mwanademu wangu wa kwanza alikuwa malaika peponi kule. Tumezunguka na bustani ya Edeni, nivyo kuja tu duniani hapa ndio imekuwa shida. Nimekutana na wewe ni kisilani kichefuchefu na nichefua kwa likweli yani. Mbona ningeendelea kubakia kule nikabakia kuona malaika wangu? Na kuja hapa nimeozeshwa mwanamke ambaye hajielewi. Mwanamke awe kweli dhudhu. Kama wao wanaokuona ni yao wao. Mimi kwangu nakuona yule wa kawaida afu majabu yenyewe zero, una lolote unaonyesha mundani. Eh, ndio hivyo. Mimi na madanga yangu yenye faida kesi, siwezi ngangaika na wewe mundani kwa sababu kesi toka umeona mimi fanikiwa yote sijaona. Kesi mna kesi kuzuzana mimi na wewe, tuna kazi ya kukomeshana, tumikomeshe oji. Sasa nakwambiaje? Tusifuatiliane kesi. Nishaamua kwa maisha yangu na maisha yako. Habari ndio hiyo. Mimi akilani najuta sana. Kwanza sasa hivi kila mtu abaki na madanga yake. Sasa. Mimi nadanga kivyangu na wewe danga kivyako. Mimi na madanga yangu, mademu yangu madanga mimi kule sasa hivi yananisubiria subiria na ananipenda kweli kweli. Wewe unaniambia mimi eti kwamba siwezi kazi mimi. Una maajabu. Sasa katika maajabu 10 ya dunia mimi ajabu langu la kwanza. Mimi nishakumpa mimba mtu akazaa watoto 18. Ndo ajabu la kwanza la mwanaume. Ndio hapo ndo nilipoonyesha wanaume na watu wote wakaona kumbe huyu ana hatari. Nguruwe mwenyewe akasome. Mimi hapa wanaume wangu. Kwa mimi konki. Niko nagwa. Kwanza usinifuatilie. Mimi napokuwa naongea mwanaume afu na kama unanifuatilia, mimi sipendi mambo kwa tunafuatilia. Tunapanda. Kila mtu aishi na madanga yake. Kana danga lako na mimi nikaa na madanga. Humu ndani madanga yatakuwa yanapishana tu. Ndio maisha. Sana kwa unanifuatilia, unatetea shobo na shoboka na mimi. Mimi sichobokewi ovyo. Wewe unaona sura kushobokewa hii. Kwanza mimi kwako nimepotea wewe. Mimi naweza kuona mwanamke kama wewe. Wewe unanionaje? Unanionaje mimi wewe? Unanionaje? Unanichukuliaje? Unanihesabuje? Look at me. Niangalie. Mimi bonga la bwana, handsome boy. Wewe mwanaume kama mimi, mtaani wanashoboka. Wanashoboka mtaani. Juzi nimeingia kwenye kigodoro kule kuta watu wanashoboka. Kama utaki kupika utakaa na njaa. Mimi hivi. Nenda kula mbele ya safari. Shobo acha. Kata shobo. Wewe ni mke wangu lakini kata shobo, ishi na watu wako na mimi niishi na watu wangu. Tusishobokee na shobo. Mbona unashobokea sana? Unashobokea? Nisipendi shobo. Sijui umeelewa. Nenda bwana wewe, una maajabu yoyote mwanaume gani wewe? Hivi unadhani ukienda huko kula rafiki mimi ndo nitalala na njaa? Mwanamke sote hai na njaa. Kama nitachelewa kula kesi siweza kula na njaa. Kwendaga na vidaga. Na nakwambiaje? Kesi utanielewa mwaka. Yaani mwaka huu tutakomesha nami komesho ji. Umwe. Ndio maana yake. Okay.
Okay. Eti unanikomesha mioma kwa nini? Sasa mimi nitakupiga mikomesho. So wewe sio unapiga mikomesho OG. Anaenda. Nini? Kina shobo na wewe. Kina shobo. Kina shobo kabisa. Niepo kina shobo. Ni kupongeze mara ngapi kwa sababu kazi ulionionyesha jana eti jana leo hapa sijawahi kupata toka nazaliwa mpaka nafika umri huu nikajijua kwa itosibii nimepata mwanamke ona mpaka nimesahau kufunga hii vipi baba mbona tushangaa fanya kazi ni kijana tu hapa mtaani ah ile kieleweke mdogo kama hivi kama mchawi mchawi huyu Sogea bwana uko. Baadaye. Msogea. Kweli hilo danga OG. Soka zako hapa. Danga OG. mimi na madanga OG na madanga. Madanga OG ndio chikijitu kifupi fupi, kifupi fupi. Uniwezi. Hii mikomesho mizuri. Mizuri sana. Lakini na mikomesho yenyewe naleta vijitu vifupi fupi, vijitu viko hivi. Udana matairi ya bajaji. Eti danga OG. Mi sikimbizu hivo. Njoo na mtu ana BMW. Ana V8, ana jipu. Anakimbize hivo. Sasa ngoja nikukimbize mimi. Sitembea kina na mademu wanyela wanyela. Wana tembea na vitu vinyela minyela. Kijitu kinyela, kifupi. Sika, si mnyela huyo. Tawanyela. Kijitu kinyela kwangu mimi hapa. Kwenye kunyeshi, ni kunyeshi. Mimi uwezi kuletea watu wanyela wanyela. Unakuwa kama alishanto bana. Baby leo, ume nikosha. Kweli. Ume nikonga nyoyo. Yani, nimechanganyikiwa. Yani baby, yani unaweza kunikomesha. Umenipigia minogesho leo, ya hatari. Ume nogesha, nikasikia sikizia la. Yani kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Sikoza Msai. Anapenda minogesho kama mimi. Sikosa, ukienda pale miono. Yaani atakuitia watoto, mara kudandia dandia mabegani, watoto wafanye hivi, Sikosa na balaa, Sikosa. mwanamke yule ana roho nzuri, mimi nampenda. Tunaishi naye huko ndani, maisha yanaenda vizuri. Tunapendana. Simpendi yule nishakwambia. Sasa mpendi kwa nini simfukuze? Nakupenda wewe, nitamfukuza tu. Kesi. Utatoka. Kesi umeamua uniletee wanawake zako nyumbani kwangu kesi. Wewe mwanamke. Mwanamke anakuambia kama ana mwanamke ndani. Mimi ndio mke ndio kanioa. Kwa hiyo ninachoomba utoke katika nyumba yangu. Ama mmeshikana. Angekuwa na mwanamke angeleta nyumbani kwake. Naomba mimi. Mimi sina mwanamke bwana. Mimi na mlupo. Kesi. Huyu mlupo. Wewe ndio mchungu kwanza baby hapa. Alhamdulillah mtoto umenikosha. Toka mlango. Tulia kwanza. Tulia kwanza. Mbona nimuonyeshe? Tulia kizana. Mimi sitaki ugomvi. Nataka kama ukimpige mpige taratibu. Wewe umekuja na kile kijitu chako kifupi fupi. Mbona mimi sija kuuliza? Kwa nini ulikuwa unajua mimi mtu wangu? Mimi mtu wangu yule. Yule si jamaa wangu tu mshikaji wangu kaja hapa ana shida zake nikamsaidia au unajua mimi mtu wangu yule. Mimi naweza kukuletea mwanaume ndani mkesi. Mlikuwa mnasaidiana ndani, mnashikana ndani, mmeshikana shikana ananiita mimi mfanyakazi. Wewe na wewe ukasema yeye ndio mfanyakazi. Sasa acha baby nchumu. Nchumu kwenye koromeo hapa. Mahaba ameshuka. Jamani, ongeza. Pick up. Let me pick. Pick up. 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 Pick
pua, kunja pua. Kunja pua, kunja pinja. Usimuue, umenikosha sana, nchumu hapa. Koma, koma, hiyo ndo inaitwa mikomesho. Wewe unataka kushindana na mimi? Ushindana na mimi? Umekutana na mwanamke wangu bouncer, muonyeshe jinsi ulivyojaa. Yaani wewe, muonyeshe tena na ukoo. Muonyeshe, muonyeshe na msuli, msuli, muonyeshe msuli. Umepigwa au hujapigwa? Twende baby. Kesi imeamua. Chukua viatu. Chukua viatu. Nini? Mwangu mimi nakupenda Kesi. Unanipenda mimi unakipenda kile kijitu kifupi. Kesi mimi nakupenda wewe. Sasa sikiliza, wacha nikwambie kitu kimoja, katika maisha lazima ujifunze. Au sio? Huwezi kushindana na mwanaume. Muosha uoshwa. Wewe ulikuwa unashindana na mimi, unataka kunionyesha kwamba wewe unapendwa sana. Kumbe mimi nilikwambia pale juzi mimi handsome. Napendwa Dar es Salaam, hii watu wananipenda. Wananishobokea, wananishobokea, shobokea. Nishike baby roho yangu itulie. Yaani tena wewe. Muongeze banzi la mwisho, banzi la mwisho. Piga na banzi, piga banzi. Sio na mimi nimeongeze. Nitakuua. Kwa hiyo achana kunifuatilia fuatilia. Mimi ndo mwanaume, wewe ni mwanamke tu. Twende baby. Twende. Ha ha ha!